to look for a job uzungulia hazi. I'm looking for a job ngamzungulio hazi. She's looking for a job yemwanamshe wangu zungulio hazi. He's looking for a job yemwanamme wangu zungulio hazi. Ha ha ha, fulani is looking for a job uzungulio hazi. They are looking for a job wangu azunguliao hazi. We are looking for a job ngari zunguliao hazi. Are you looking for a job yengu zungulio hazi? Yes, I am. Naam ngamzungulio hazi. No, I'm not. Ashantu zungulia hazi. Is she looking for a job? Je, mwanamshe wangu zungulio hazi? Yes, she is. Naam wangu zungulio hazi. No, she isn't. Ashaye mwanamshe wakatu zungulia hazi. Is he looking for a job? Ye mwanamme wangu zungulio hazi? Yes, he is. Naam guzungulio hazi. No, he isn't. Asha wakatu zungulia hazi. Are they looking for a job? Ye wangu zungulia hazi? Yes, they are. Naam guzungulia hazi. No, they aren't. Asha wakatu zungulia hazi. Are you all looking for a job? Ye nyinyote pienga mzungulia hazi? Yes, we are. Naam guzungulia hazi. No, we aren't. Asha sisi kartu zungulia hazi. I'm fired. Yefasirabanu tire makoshi. Zitolo hazi ni ngamina narenda. Ha ha ha, fulani is fired. Uo hare makoshi hatolo hazini. Are you fired? Yehure makoshi utolo hazini. Yes, I am. Naam tire makoshi zitolo hazini. Is ha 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 fired. Ye fulani hatolo hazini hare makoshi. Ngena yarende ataka ure makoshi. Yes, she is. Naam hatolo hazini kama mwanamke. No, she isn't. Asha kajatolo hazini. Kama mwanamme. Yes, he is. Naam hatolo hazini. No, he isn't. Asha kajatolo hazini. Are they fired? Ye waware makoshi watolo hazini. Yes, they are. Naam ware makoshi watolo hazini. No, they aren't. Asha kwajare makoshi kwajatolo hazini. I'm laid off. Titolo hazini shansina narenda. Wuzendongoka subira andro wanambia ukana nende. Yekezendongo zimkinishenga zenda onro wandu ngamjoruli tena ni paronda je hazini amadu akatirilioni he corona ino wandu wenje watola muhazini amba ukana wende za wendo bakshofu mbabi ekeze ndongo ziregele ya wajo upara waritene wareji hazini wo kwa tina warenda ini upara romo ilwa shingereza I'm laid off haina mbungu jele wakana hutolo hazini shakutina warenda wamba ukana wajo upara maudosha ukutujua ha ha fulani is laid off hatolo hazini they're laid off wao watolo hazini. Are you laid off? Yehu tolo hazini. Yes, I am. Naam zitolo hazini. No, I'm not. Ashanja tolo hazini. Is ha ha laid off? Ye fulani hatolo hazini. Ye kama namshe? Yes, she is. Naam hatolo hazini. No, she isn't. Ashaka jatolo hazini. I quit. Mimi dina jitolo hazini namba ukana ntutahe hazina ware makoshi. Ha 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 fulani quit. Yeda jitolo hazini ya ware makoshi namba ukana katutahe hazini. Did you quit? Yehu jito hazini. Yes, I did. Naam si jito hazini. No, I didn't. Ashanga jito hazini.